moja, zero. His Excellency Governor wetu afungue rasmi leo hii hospitali ya rufaa ya macho ya county. M-O-T-H-O-6-6. Kwa majina naitwa Kigemba Stanley from Bad Forest, and nimekuwa na shida ya macho for a long time, and I thank you our excellency Madago for the program that you have done for us. Kwa majina naitwa Emily Nariaka kutoka Paline. Namshukuru sana watu wenye wameleta hapa utuma hii kuniokoa mimi. Ilikuwa hii macho ilianza mwezi wa sita. Nikajaribu kuenda hospitali na napewa dawa na wekewa sioni. Paka nimefika orifaro, nilikuwa na shilingi 1000. Kufika huko wakaniambia ati hiyo shilingi 1000 ikaenda tu kwa kupima tu peke yake. Nilikuwa nimeenda kanisani Jumapili. Nikatangaziwa huko ati huruma. Kuna daktari wanakuja wanasaidia watu wa macho. Aki nikashukuru Mungu. Hiyo mpango yenye mpango yote. Mungu akubariki. Sina la kusema lingine. Sija mipaji hiyo ni mpaka ndo nuru peke yake hapa. Asante. Aya, adeni ngo ngwe ni serikali ninyo. Nasema asante kwa serikali yetu. Nirubei, adeni ni ngo ngwe kafana ni nyonet. Ya pili naambia asante kama na wetu. Amu koibuech sibitali ni nemamite age nemite huno chingishu nito nine inyoe choko kwa sababu ya hospitali ya macho ambayo imekuta sehemu hii konguno mage bendi limba sabatia gibune rabi ni kya cha agipki inyoe ne rabi ni kwa raja cha sasa tutakuwa tukienda sabatia mahali mbali na pia kwenda kutumia gharama ya pesa nyingi. Lengo ngoya ne. Nasema asante. Wei. Kwao mie itonda. Nasema macho imekosa. This process we really want to say thank you. We want to say thank you to the Ministry of Health, National Government, for supporting us in terms of policy, capacity building and guidance, because I know the Dr. Lishangi has been coming around to check on the project as it was progressing. We want to thank Operation Eyesight team. They have really been dedicated. Chairman, I'm sure you're already aware that Alison team have really been coming here, and they are only probably lacking a PF number to be incorporated into the county. They have been here dedicated to support this program. So we want to say thank you for all our partners, Seeing is Believing, the Stancher team, and all the teams that have been here, Medihill, St. Luke,
and all that probably we missed, but we say we are very grateful. Possible. We will also be working closely with Huruma Sub-County Hospital to establish a pharmacy for eye medicine. Today's launch of Huruma Eye Unit showcases the fact that partnerships make a difference in accelerating the goals for eye health and specifically towards achieving universal eye care. The objective of this unit is to reduce or eliminate cases of avoidable blindness through continuous eye screening, early diagnosis, and treatment. The objective of this unit is to reduce or eliminate cases of avoidable blindness through continuous eye screening, early diagnosis, and treatment. I'm pleased to inform you that the facility has so far successfully carried out, as of yesterday, 22 eye operations, and up to today, almost 40 operations since the onset of these operations 4 days ago. I know so many people were asking, why did you locate the hospital in Huruma? One of the things that we consider is accessibility, centrality in terms of all the sub-counties that we have. But we know the team here will be conducting clinics in all our sub-county hospitals in designated days, and such call operations will be done here in Huruma. The eye unit facility we are opening today will have the capacity to not only make diagnosis, but also adequately manage them. The county so far has 4 ophthalmic nurses, 1 ophthalmic clinical officer, stroke cataract surgeon, and an ophthalmic nurse at the Kenya Medical Training College. This therefore means that the facility will adequately operate and manage eye cases. Kwa wale wameshirikiana na sisi, ili kuwezesha serikali ya county kulete huduma ya macho, hapa katika hospitali ya Huruma, sub-county ya Tarbo, tunataka kuambia asanteni sana. Sisi kama serikali ya county tutaendelea kufanya kazi na nyinyi. Na kwa vile tumeangalia leo wale wagonjwa ambao wamefanyiwa upasuaji, yale kitanda ambazo tuko nazo ni chache na hizo wodi ni ndogo. Mimi nataka kusema kama serikali ya county tutaongeza fedha katika hospitali hii ya Huruma ili tuweze kujenga wodi nyingine 3, wodi ya watoto, wodi ya wazee na wodi ya kina mama. As phase 2 of the project, probably you can team with us in increasing the number of beds so that patients do not have to go home immediately after they are operated on. They can be given better care here for a day or 2 before being told to go home.